Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika somo la leo na kualika ambalo ni mwendelezo wa somo la kanuni za kifalme. Kanuni za kifalme ambazo zinaweza kumsaidia mfanyabiashara ambaye ni Mkristo kutanua biashara yake na kuwa na matokeo na ikawa na ubora zaidi. Somo lililopita tulijifunza kanuni ya kwanza na kanuni ya pili. Hizi kanuni zinatoka katika Mwanzo 1:28, ambapo Mungu alimwambia Adam na Hawa, zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia na kuimiliki na mkatawale. Hizi ni kanuni ambazo wamekuwa wakitumia wafanyabiashara wengi kama tulivyoona awali. Nikukumbushe kidogo, nikupitishe katika somo lililopita. Tulianza na kanuni ya kwanza ambayo ni zaeni, ambayo tukasema ni produce. Maana ya produce tukasema kwamba hii ni hatua ambayo unaanza biashara au unazalisha bidhaa. Tukaja kanuni ya pili ambayo mkaongezeke. Tukaona mkaongezeke maana yake tuliproduce. Hii ni hatua ambayo biashara yoyote lazima ikue. Ni hatua ambayo ni ya ukuaji wa kibiashara. Na kama ni hatua ambayo ni ya ukuaji wa kibiashara, maana yake sasa hii ni hatua ambayo unaongeza idadi ya bidhaa uliyoizalisha katika hatua ya kwanza ili bidhaa yako izidi kukua. Kama ni biashara ulifungua kwa mtaji mdogo, hii ni hatua ambayo unaongeza sasa mtaji na unaongeza bidhaa ndani ya duka lako. Lakini leo tunaenda kuona hatua ya tatu ambayo mkaijaze dunia na kuimiliki. Maana ya kuijaza dunia na kuimiliki kwa Kiebrania inasema ni kueneza uwepo kabisa au uwepo wa utamaduni. Na katika kiuchumi sasa, katika biashara, maana yake ni hatua ambayo unasambaza bidhaa zako. Unaanza hatua ya kusambaza bidhaa zako au unaanza kupanua duka lako. Maana yake ulikuwa na duka moja katika mtaa mmoja, unaanzisha duka jingine katika mtaa mwingine. Unaanzisha maduka mengine katika mkoa mwingine. Unaanzisha maduka mengine katika taifa jingine. Na kama ni biashara yako, kama ni bidhaa yako ulikuwa unaisambaza ndani ya mkoa mmoja, unaanza sasa bidhaa ambayo ulikuwa unaizalisha kuanza kuisambaza katika mikoa mingine, hatimaye kimataifa. Na hiyo utakuja ugundue kwamba hata Tanzania wafanyabiashara ambao tunawajua ambao ni maarufu, mfano wa wafanyabiashara mfano kama Vunja Bei ambaye ni kijana kabisa, yupo kwenye hii hatua ambapo sasa anachokifanya anaanza kueneza uwepo wa biashara yake ya nguo nchini kote Tanzania. Na anachokifanya katika kueneza kwake, anaanza kufungua maduka kila mkoa ya nguo ambao utakuwa unaona Vunja Bei yameandikwa, ambao yuko kwenye hatua ya tatu kabisa ambayo ni ya kibibliko, kueneza uwepo wa biashara ya nguo. Na lengo kubwa la hii hatua, lengo kubwa huwa ni kumiliki soko. Lengo kubwa lake ni kumiliki soko. Na namna ya kumiliki soko lazima usambaze bidhaa. Basi sasa kama ni hivyo, ukishamaliza hivyo, maana yake sasa hii hatua ni kubwa mno ambapo hata makampuni mengine yanafanyia kazi. Ukiona makampuni ya simu, makampuni yote unayoyajua duniani yanafanyia kazi. Wakina Mondo naona wanahangaika kuwekezaji katika nchi zingine, na akina Dangote uwekezaji katika nchi zingine mpaka Tanzania kwetu na wengine wote. Hii ni hatua kubwa mno ya kusambaza bidhaa. Hatua ya mwisho ambayo tunaenda kuiona sasa katika somo hili ili tujiandae na masomo yanayokuja. Hatua ya mwisho ni hatua ambayo mkatawale. Maana ya kutawala ni kuongoza, kusimamia. Na hii ni hatua ya biashara ambayo sasa inasimamia hatua zote za biashara. Hatua zote za biashara ambazo ni kanuni za kibiblia. Kuanzia kwenye kuzalisha bidhaa, kuanzia kwenye ufunguzi wa biashara, na kuanzia kwenye ukuaji wa biashara ambayo ni hatua ya pili, na hatimaye kwenye kuongeza biashara au kupanua biashara katika mikoa mingine, kimataifa au kidunia. Hii hatua sasa inajumuisha sasa uongozi. Uongozi ikiwa bora, maana yake biashara yako itaenda vizuri.
na uongozi uwe na ubunifu na maarifa. Maana yake uongozi kama hauna ubunifu na maarifa, uongozi wa biashara yako itakufa. Na kama itakufa sasa, maana yake sasa hii biashara itashindwa. Kinachokufanya hapa, unachotakiwa kufanya, maana yake uongozi ukiwa imara, maana yake ubunifu utaongeza. Ndio maana unaona makampuni makubwa ya simu yanazidi kuongeza kila mwaka toleo jipya la simu, kwa sababu ya kusimamia, kuongoza na kudhibiti soko. Basi nikutakie mtazamaji biashara njema. Mungu akubariki.